mara nyingine kisimama mafundi mitambo naona Twitter. Nani? Hakuna sauti. Speaker na support. Fungua Warumi sura ya 10 na mstari wa 8 kwanza. Filipo mwinjilisti, shika utasomea, utasoma. Monitor inakaa mbele. Soma kwa sauti kubwa. 8, 9 na 10. Sura ya 10 Warumi. Warumi sura ya 8 mstari wake wa 9. Sura ya 10 mstari wa 8 wa 9 na 10. Warumi 10. Warumi 10 kuanzia mstari wa 8, 9 na 10. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani lituhubilio, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Soma mara tatu. Sasa mstari wa 8, 9 na 10. Wengine bado wanafungua Biblia. Ninakusubiri, fungua Biblia yako. Ile anaposoma na uthibitishe. Warumi 10 kuanzia mstari wa 8 wa 9 na 10. Nitasoma. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani lituhubilio, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Nitarudia tena, Warumi 10 mstari wa 8, 9 na 10. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani lituhubilio, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mara ya 3, Warumi 10 mstari wa 8, 9 na 10. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani lituhubilio, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Amina. Haleluya. Lile neno haliko mbali, liko karibu sana katika kinywa chako na katika moyo wako. Kinywa, moyo, imani. Paulo ananena juu ya vitu vitatu. Pia ananena ahadi za Mungu haziko mbali. Pia anazungumzia imani. Kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu nini? Ukiri. Hebu tuangalie kwanza moyo. Biblia serikali inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote ulindavyo. Yote kuliko yote. Na Biblia inakiri kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Imani bila ya kusema haina kazi. Kinywa cha mtu ni cha muhimu sana, na Mungu anakiheshimu. Kinywa chako Mungu anakiheshimu sana. Biblia inakiri kwamba uzima na biko wapi? Biko wapi? Uzima na mauti, baraka na laana. Inategemea jinsi unavyotumia ulimi. Aidha kukuletea uzima na baraka, au kukuletea laana na nini? Na mauti. Hasa kwa mtu aliyeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Imani yako inatimilika kwa kukiri kwako, kwa kusema. Kwa moyo unaamini Mungu yupo. Kwa moyo unaamini kwamba Mungu analinda. Kwa moyo unaamini kwamba baraka zake zipo. Nini unakiri kwenye kinywa? Maana moyo na kinywa vinakwenda pamoja. Kwa moyo huamini, kwa kinywa ukiri. Kwa moyo unapata haki, kwa kinywa unapata nini? Unapata nini? Wokovu. Kabla hatujaokoka tulimwamini, jili kahubiriwa, neno likaja likakugusa, ukaamini, ukakiri kwamba Yesu ni Bwana, maana ukaongozwa sala ya toba. Sauti yako Mungu alisikia, baadaye ukaombewa, kinachokuja ukaokoka. Pia ni mwana wa Mungu, mtoto wa mfalme wa Mungu katika familia ya Mungu. Uko mtoto sasa. Maisha yanaendelea. Na katika maisha yanaendelea, imani iko pale pale. Kila amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Pia wapo sababu wale watafuta pamoja. Ni kitu namba moja. Ndani ya moyo lazima kuwe na uhakika. Kwa mujibu wa Biblia wa Ibrania 11 kwamba basi imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kipata neema hiyo, neno lile uhakika, ile hali ya uhakika kwa mambo ya tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasioonekana. Katika maisha yanayotuzunguka yako mambo hayaonekani, maana unayo. Yako mazingira ambayo mazito unayapitia, mambo ya hatari. Yako mengine ambayo unataka yaje na unayo. Lakini katika hayo yote tunarudi kwenye ahadi za Mungu. Moyo wako na neno katika yale unayoyapitia, je, unaamini Mungu anaweza kuyaondoa? Pili, unakiri nini katika? Kama utaamini, haki ya Mungu inakusogelea. Una haki, unamwamini Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, aliyokuokoa, mwenye vyote. Kinywa kinasubiri unakiri. Kama unakiri kinyume, shida iko. Kama unawaza kinyume, shida iko. Una uhakika wa yapi ndani ya moyo wako? Jambo la msingi sana. Ni ya msingi. Ukiamini unapata haki, ukikiri unapata nini? Utaokoka. Utaokoka na yapi? Wewe umeshaokoka tayari. Umeokoka na maovu, dhambi, sio kahaba, sio mzinzi, sio mawiti,
basi umeokoka. Lakini yale yanayokuzunguka unayaona kwa macho, mazingira unayapitia, si kimya kinahitajika. Unakiri nini? Unatamka nini? Unaamini nini? Ndani ya moyo unajaza nini? Unaulindaje moyo katika hali kama hiyo? Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko, maana kuliko chochote, kuliko fedha, kuliko mali, kuliko mume, kuliko mke, kuliko watoto, namba moja ni moyo. Na ndani ya moyo ndimo zimejaa chemchemi zote. Uhai uko ndani ya moyo. Na Mungu anataka moyo wako, neno la Mungu likae. Anasema kwamba neno la Kristo na lijae kwa wapi? Kwenye akili, kwenye mifuko, moyoni. Neno lijae. Neno likijaa kwako, utatamka, utakiri sawa sawa na neno. Hutakuwa na manunguniko, malalamiko. Utakwenda mbele za Mungu, utatamka. Kinywa chako na ulimi wako Mungu anamheshimu. Nasema ombeni nanyi mtapewa. Unaomba kwa nini? Ungesema naomba kimoyo moyo. Kinywa cha nini? Mungu anahitaji utoe sauti, useme yale unayokabili. Ndio umeamini, sema. Yesu amesema mkiwa na imani ndogo kama chembe ya nini? Ukiamuru mlima huu nini? Ng'oka. Kuamuru ni kusema. Naweza kuwa na jaribu zito, lazima uliseme. Haleluya, haleluya. Uliseme, nitamkie, niambie. Kila mazingira unayopitia yana uhai. Ndio maana yanakutesa, ndio maana yanakusumbua, maana yako hai. Naye anasikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi ya mtu aliyeokoka ni kutamka, kuamini, kutamka, kuthibitisha imani katika neno. Haleluya. Usitamke nje neno. Mungu pia analiangalia neno lake ili afanyaje? Alitimize. Neno linasemaje? Imani huja kwa kusikia. Na kusikia kwa nini? Kwa neno. Kwa neno la nani? Sio neno la mke wangu, sio neno la mume wako, sio neno la watoto, sio neno la bosi wako. Neno la Kristo. Haleluya. Neno linasemaje? Niamini neno. Baada ya kuamini, kiri. Baada ya kukiri, tamka juu ya unayopitia, awe madogo au mikuu, iwe milima au vilima, iwe vichuguu au vitukuu. Neno. Tumia sana kiri. Ndio maana kinywa chako ni cha thamani. Ulimi wako ni wa muhimu sana. Kinywa chako ni cha muhimu sana. Mungu anakiheshimu ulimi. Kiungo kidogo kimejaa baraka tele, kosea kimejaa laana, kimejaa matatizo. Kile kinaleta uharibifu au kitaleta neema, kitaleta mafanikio, kitaleta balaa. Itategemea uliokoka unakiri nini katika maisha yako. Asubuhi unakiri nini? Mchana unakiri nini? Jioni unakiri nini? Unapokaa na watoto nini unakiri? Unapokaa na wenzako unakiri nini? Bwana Mungu anafuatilia, anaangalia kitu gani unakiri. Pia Mungu anaangalia moyo unawaza nini. Yeye anapeleleza mioyo yetu. Kadri tunapovuta pumzi kuingia na kutoka, hiyo ni taarifa Mungu
inachukua inapeleka, inachukua inapeleka, inachukua inapeleka. Hata sasa hivi moyo wako unawaza nini? Wenda uko hapa lakini uko, ila kwa sura upo, kwa mwili upo, lakini moyo hauko kabisa. Pengine uko mbali. Wenda unawaza nikitoka hapa yule anadai tena. Wenda unawaza tena mwenye nyumba sijamlipa. Wenda unawaza na mwanangu ni mkono. Unawaza nini? Unatamka nini katika maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako? Unatamka nini? Kile unachotamka. Pia ndani ya moyo unawaza nini juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, ni juu ya shughuli zako. Kile unachokiwaza hicho cha Mungu au cha adui? Je, kinakupeleka mbele au kinakurudisha nyuma? Je, kinafanya ukimbie au kimekusimamisha? Katika yote Mungu anaangalia moyo wa mtu aliyeokoka. Unaweza ukaa na mume wako asijue unachokiwaza na mke wako asijue anachokiwaza. Unaweza kuwa ndani ya ofisi usijue bosi anawaza nini na wewe bosi asijue kama anawaza nini. Unaweza kaa na watoto wako mkope pamoja mnakula pale, lakini mawazo tofauti. Kiwili wapo, kimoyo moyoni hawapo kabisa. Lakini Biblia bado ikupanga, linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo. Kuliko vyote. Kazi ya kulinda hutaweza. Mruhusu Mungu Roho Mtakatifu akulinda. Jizatiti, jizamishe. Mruhusu Kristo kweli aingie na kujaa picha ya Kristo moyoni mwako. Pia jifunze kukiri, kutamka mambo yajao uzima, sio mauti. Tamka mambo yajao baraka, sio laana. Kila aliokoka kinywa chake ni cha Mungu. Mungu alitamka. Soma Mwanzo. Hebu soma Mwanzo. Mwanzo kabisa. Mungu akusaidie. Maana yake akusaidie. Maana yake amenipa ujumbe huu sikuuelewa. Lakini ameniwezesha niuelewe. Na akanipa maandiko mengi sana. Hebu soma Mwanzo 1 na kwenda. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nchi ikawa ukiwa tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza likafunika vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia. Mungu akasema. Mungu akasema. Iwe nuru. Ikawa. Yatosha. Mungu akasema. Hebu sema Mungu akasema. Mungu akasema. Mwambie muone jirani yako, mwambie mliangalie sasa. Mwambie Mungu akasema. Haleluya. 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 Mungu akasema. Nini? Kile alichokitaka. Na wewe unapoomba mbele za Mungu lazima sema kile unachokitaka. Haleluya. Wa baba mpo. Kila aliyemke alisema. Sawa? Au nyamaza tu. Nilikuwa na kijana mmoja zamani. Yeye alikuwa anachumbia kimya
kimya. Tembea kimya kimya. Ila tukitangaza uchungu, yeye analia. Sasa yule alikuwa mchumba wangu. Nilimwambia, nilimchumbia kimoyo moyo. Kimoyo moyo. Alisumbuka. Wachumba watatu ikachumbia au wenzao wanachukua. Au analia. Sema. Haleluya. Sema. Sema. Amen. Sema. Amen. Sema. Amen. Sema. Haleluya. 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 Hata yale unayakataa, sema sikutaki. Kwa jina la nani? La Yesu. Natolea mfano huu tu. Hata mabinti akichumbiwa, sikutaki. Kama mtaki anamwambia kabisa. Maana asiposema yule kijana anajua kwamba anakuwa na nini? Na matumaini. Lakini akisema sikutaki, niache, kesi imeisha. Kwa sababu amfanyaje? Amesema. Lakini akisema ngoja ni Mungu, anajua bado anafuata. Sasa kuamini namba moja. Wapi? Moyoni. Pia ahadi za Mungu ambayo neno lake. Pia tamka. Thibitisha imani yako. Tusimame. Yatosha. Yatosha. Kusema. Moyo. Linda sana moyo wako. Lile neno haliko mbali. Ni karibu katika moyo wako. Pia katika kinywa chako. Lile neno la imani lihubiriwe. Imani ndani ya wokovu. Imani ya Kristo. Tembea katika imani. Kimwamini Mungu kikamilifu. Biblia inakiri kwamba mwenye haki wangu anaishi kwa nini? Kwa imani. Lakini akisita. Mimi sina furaha na hawezi akapokea kitu kutoka. Neno haliko mbali. Liko moyoni mwako. Pia karibu na kinywa chako. Unachohitajika kuliamini neno la Mungu linalohubiriwa. Au Biblia unaisoma inasemaje? Usihangaike huko. Sikuzuii, ila usihangaike. Haleluya. Unayo Biblia. Umeokoka. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unamwamini aliyekuokoa. Usibuke na mchanga. Haleluya. Usibuke na nini? Usibuke na mchanga. Usibuke na mafuta. Soma neno likusome. Soma neno likuelewe. Soma neno lijue. Kwa sababu neno likujua, kuelewa, linakufahamu, limekuokoa. Liamini moyoni. Rudi neno la imani tunaamini. Angalia ahadi za Mungu tunasema. Jitamkie wewe mwenyewe. Tembea katika hizo. Ishi katika hizo. Dumu katika hizo. Maisha ya sasa yanapita. Maisha yajayo yanakuja. Haleluya. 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 Unavyovitamani, turudi ndani ya Biblia yangu za dunia na vyote ni mali ya kwa nini mnakaa kwa dunia gani? Si ya kwake. Na vyote si vya kwake. Na mimi ni wa kwake. Narudi. Kuna haja kwa kuchukua mchanga. Kubeba unatembea na mchanga kama zuzu fulani ni chiti moja katika ulimwengu wa roho. Au unatembea na mafuta ya kujipaka. Mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta. Bwana nini? Bwana wa mafuta.
Inamisha kichwa chako. Nikupe pole, unatembea na mafuta, unatembea na chumvi, tembea si keki, maji ya upako. Katika ulimwengu wa leo ukiangalia machizi, katika ulimwengu wa leo Mungu anaona wewe ni chizi kiroho. Umeacha kweli ya Mungu, umeacha neno, umeacha kuamini neno, umeamini mafuta, umeamini maji. Tembea na mchanga. Amba Mungu aliumba siku ya kwanza mbingu, akaumba mbingu na nchi na mchanga kaumba. Wewe ni wa mwisho kabisa na kufa umiliki, si utulie imani kupitia hivyo. Shukuriwe Mungu. Wewe ambaye unatembea kwenye neno la Mungu, moyo wako kweli uko wazi, kinywa chako kinakiri neno, ahadi za Mungu. Ni wewe ambaye unataka maneno mazuri kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa rafiki zako. Ni wewe mwenye mawazo mazuri kabisa. Mungu mbele za Mungu mwenyewe. Mungu akubariki. Na wewe unayetanga kwa sababu Biblia inasema ni kumtilie siku za mwisho ndio tanga wataacha imani, utasikiliza roho zinakanyaso. Wewe pia Mungu akubariki kwa upotevu huo, kwa sababu pia umetimiza andiko. Udanganyifu moja ni mtume mafuta vipi. Wewe biashara bila mafuta. Au mshirika anarudi kwa mchungaji Dr. Wile Martinez. Bwana mshirika. Bwana mwacha Bwana maili nyingi. Kuna msao kabisa. Jipeleleze, jiangalie. Bwana akusaidie. Bwana akuwezeshe. Bwana utengeneze moyo wako. Bwana akupe uwezo wa kulinda moyo kuliko yote unavyolinda. Bwana akupe uwezo wa kutunza neno lake moyoni mwako. Bwana akupe uwezo wa kukiri katika maisha yako wewe mwenyewe. Bwana akupe uwezo wa kupenya jangwa la dunia kuelekea uzima wa milele. Bwana akutunze kwa matunzo makuu ya mkono wake wa kuume. Inua mikono yako miwili. Ingia rohoni tafakari. Nataka niombe kwa ajili yako. Lakini kwanza ingia rohoni. Unajijua, unajielewa, unajifahamu. Wewe ambao unatembea na mafuta chumvi, unatembea sina makoroho gani ndani ya kanisa la Kimara EAGT Jesus bila concept. Maana nafasi sehemu ya kufanya kabisa. Mani haipo. Tunamwamini anayeokoa, tunamwamini anayejibu, tunamwamini anayebariki kwa ahadi zake. Sio kwa ilizi za maji ya upako, si mafuta ya upako, si chumvi ya upako, si vitamini ya upako, si matembele ya upako. Kuna kitu kama hicho. Neno pekee yake Kimara limejitenga. Neno Mungu ni neno. Limejaa vyote tele. Limejitosheleza. Havihitaji msaada. Tunalo jina tu moja na Yesu Kristo. Herufi zake ni YESU full stop. La maana yake la tosha. Limejaa mapenzi yote ya Mungu. Limejaa baraka zote za Mungu. Limejaa mafanikio yote ya Mungu. Yote. Maana yake ni yote. Kata mwana mikono, inua tu juu. Mwombe mchungaji msaidizi. Shukuru Mungu kwanza, alafu tutakuombea. Inua juu mikono. Baba uishie milele. Milele isina mwisho. Ni shahidi wa
kwa mikono. Wamenyosha mbele zako Mungu. Mbele zako. Unamjua kila mmoja kuliko anavyojijua. Unamuelewa kila mmoja kuliko anavyojielewa. Unamfahamu kila mmoja kuliko anavyojifahamu. Mungu kila mmoja kadri unavyomjua na kumwelewa. Wako mbele zako sasa. Wanainua mikono. Mbele uso wako. Ninawasogeza kwako. Watembelee mioyo yao. Vinywa vyao, ndimi zao, fahamu wao. Kwa jina la Yesu wawezeshe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tembelea mikono yote iguse upapase. Kwa imani wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu. Shusha mkono wako mmoja, weka moyoni. Moja inua juu. Bwana Mungu, wewe ndio mwenye siku zote za maisha ya wanao. Miaka unayo wewe tu mwenye kiwango cha uaminifu wa kila mmoja mbele zako. Wewe tu ndiye Mwokozi na mponyaji juu ya maisha ya kila mmoja. Ninamsogeza mmoja mmoja, wanaume kwa wanawake mbele zako. Neema yako iwe juu yao. Walinde, watunze, watetee kwa jina la Yesu. Wapiganie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ponye. Kwa jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Siku zimebaki chache kuvuka mwaka huu kuelekea 26. Kila mmoja ninamkabidhi kwako. Kuvuka kwenda ng'ambo. Kwenda ng'ambo. Ng'ambo 26. Tuliko 25. Tunaelekea. Tunavuka siku hizi zilizosalia. Mungu kila mmoja mlinde, mtetee, mpiganie, umshindie kwa jina la Yesu. Usalama wa roho yake kwanza piganie, pia usalama wa mwili kwa jina la Yesu. Baraka zako. Watu wengi wanapoingia mwaka huu wameahidi mambo mengi kwamba wamefanya hili na hili na hili, hajafanikiwa, lakini yote mwenye kuyafanikisha ni wewe. Naomba nyosha mkono wako wafanikishe wote, na wale wafanikiwa endelea kuwafanikisha Baba. Wasiwaache walio wagonjwa, roho uzima, atia uzima, toka utosi paka unyayo, natoka unyayo paka uzima, mifupa, shipa, shuni zote, ya chembe za maji na damu ikafikia uzima. Walio wagonjwa umesimama kinyume roho ya kuzimu, kesho pisha nguvu ya magonjwa ya aina zote kwa majina yake. Toika kwa jina la Yesu. Pisha nguvu hiyo. Chie. Toka utosi, utongongo, nyama, paka nyayo kafikia uzima. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wajengee wigo, watengenezee boma, watamie, watembee chini ya uvuli wako na ulinzi wako katika yote mazingira yote unayopitia. Mungu simama kwa shujaa wa kila mmoja na Bwana wa vita wa kila mmoja. Naomba yote kupitia jina la Yesu Kristo maana, na wote tuseme amen. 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 Bwana Yesu Bwana Yesu akutunze. Bwana Yesu akulinde. Bwana Yesu akutetee. Bwana Yesu akupiganie. Bwana Yesu akubariki kwa baraka zote. Bwana Yesu akuvushe kati 25 na kusukuma 26. Ninyosha mikono.